At long last, the parents, teachers and pupils at Kemoa Primary School in Voo Kitui East constituency will have something to celebrate off after school opens in January next year. The school, which only has muddy structures, will be built afresh through Enoch Wambua Foundation in partnership with other well wishers. The school has more than 200 pupils who have been learning under the muddy structures while others learn under trees. Enoch Wambua Foundation, through his founder, the Kitui County Senator Enoch Wambua, will help to build permanent classes in the next 2 months for the pupils to have smooth learning. Speaking at Kemoa Primary School while laying the foundation stone and giving out construction materials, Wambua said he saw the needy school on media and he thought there was a need to chip in. Wambua challenged the Ministry of Education for neglecting the school, which started more than 10 years ago and yet had no permanent building. He said it was difficult for the pupils in the same school to compete with the pupils learning at modern structure school. Senator said he had mobilized his friends and his savings to build the school afresh. He will start with building 4 classes for a start, as he urges other well-wishers to join him and put efforts in accomplishing the project. Me, I want to take this opportunity to challenge the Ministry of Education. Wale watoto wanasomea shule hii ni watoto wa Kenya. Wazazi wao wanalipa tax kwa hii serikali. Na kama nyumbani kwa minister na PS wa education akuwezi kuonekana shule kama hii ambao watoto wanasomea, I don't understand why we should have a school like this in my county. Na tusiseme, watu wasiniambia ati it's about leadership. No. Education from primary school to tertiary education is a national government function. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali kujenga mashule kwa watoto wetu. Na mashule kama najengwa mahali ingine, pia huku Kitui yajengwa. Kama mashule anajengwa huko mahali Magoa anatoka waziri, akuja hapa Kemoa pia ajenge hii shule kwa niaba ya our watoto wetu. For now, what I have done is that I have mobilized our friends and especially professionals from Kitui, my own savings with my family, and we have committed to build this school afresh. Kwa sababu hii shule iko hapa, we don't expect children coming from this school to go and compete at the same level with children coming from well-built schools with better infrastructure. Ndio iko hapa. Hii shule tangu tuanze kutoka mwaka wa 2012 mpaka leo 2019 hatujajengewa na tumechagua ma MP, ma MCA na mpaka sasa hatujaona mafanikio yoyote. Na ndio tunashangaa tuko na serikali na tunapiga kura sisi wazazi. Je, kwa nini hatujajengewa na tuko na serikali? Tutasaidika namna gani? Na kutoka tuanzishe hii shule tuko na serikali za county na tutaona hatujaona mafanikio yote sababu tunawapigia kura na wanaenda wanadanganya tujengea shule watoto wetu wanasomea chini ya miti hata tutashindwa ni kama tu hatupiga kura sababu haina maana ya kupiga kura sisi kama wazazi tunatoa pesa ya kulipa walimu. Tuko na walimu wapitie 5. Na kila mwezi ni 6,000. Na si wazazi wetu ni wadogo karibu wazazi 50 hivi. Kwa mwaka ni 4,700. Sasa ni kulipa hao wazazi tu. Hao wazazi wanatusomesha watoto. Hao walimu wapitie. Hakuna kazi nyingine tunaweza kujisaidia. Reporting for Kenya Digital News, I'm Judith Mwende.